kwenye simu yake. Unaanzia wapi? Kwa mteja. Mimi ni proper uniform. Uniform gani kwa? Au ya Voda. Na mwambia mimi ni wakala kutoka Tigo Voda na tunakamilisha usajili kwa mara ya pili bure. Sawa. Au tunaunganisha line kwa za chuo. Line yako inakuwa ya chuo. Na kuunganishwa hizi huduma ni bure, hamna malipo yoyote. Endapo akikubali ananipa simu yake. Akishanipa ile simu yake najifanya namsajilia. Nafanya tu na minyaminya. Wakati wewe unachokifanya ni nini kiuhalisia? Kiuhalisia sasa namlegesha, kuna sehemu na yeye ninampa kwanza taarifa jaza hapa jina lako. Jaza hapo tarehe yako kuzaliwa mwezi na mwaka ambazo ni taarifa ambazo hazipo. Akishajaza anaenda kuna sehemu menu naenda yeye kuwasa. No, wakati huo ni uko kwenye app maalumu au ni sio maalumu. Ni sehemu ya message kawaida. Sehemu nyingine tu menu tofauti. Unapiga namba gani? Unapiga nyota 152 nyota 00 red. Ambayo inahusiana mambo ya kuwasa, mambo ya ajira. Mambo ya kulipia kama tokeni. Sawa. Hiyo ni kampuni zote za simu au ni mtandao wote isipokuwa Halotel? Ukimpeleka pale kwenye uwanja unamwambia andika hiyo. Na anakuja namba 6. Uwasa anakuja muunganisha mke na niletea ingiza namba ya kumkumu. Kisha baada ya kumkumu namletea uwanja na mwambia andika namba yako ya siri mwenyewe, alafu usende maana mimi siusi kuona. Kwa hiyo anaisendi. Akisha isendi inamwambia utapokea taarifa ya muunganisho ipone na mchukua. Naomba lete hiyo simu sasa. Akisha lete hiyo simu message itarudi kuwa taarifa uliyoingiza sio sahihi ambayo italeta ile namba ya siri. Ikisha ile namba ya siri nafuta message. Nikishafuta nimeshajua namba ya siri naenda kwenye account naangalia balance kwa sababu simu yake unayo. Sababu simu yake ninayo. Huko namuuliza maswali ya kumzunguka. Nikimuuliza kocha mara ngapi au wakati wewe kichwa inachanganya mambo mengine huko. Huko inachanganya mambo mengine huko. Unaenda unacheki salio. Simuuliza mambo ya Tigo pesa. Niwaambia matendo yake anaweza akajua. Wewe unaingia wakati unaingia kwenye Tigo pesa. Unaangalia salio. Kama sisi kama hivi imekaa hapa. Nikishaweka balance, nikishaangalia balance. Kama ni kubwa. Nanunua kwanza muda wa maongezi kama 5000 au 10000. Ujinunulia wewe? Namnunulia kwenye simu yake. Ili kumpagawisha kwa ona amepata ofa ya voucher. Ambao umepewa na Tigo. Sawa. Nikishamaliza na ile hela nairusha kwenye simu yangu. Nikisha kwenye simu yangu nafuta message. Ikirudi kwa umetuma salio. Umetuma, nafuta message. Nikishamaliza kufuta message nabadilisha namba ya siri. Naweka namba ya siri nyingine kwenye simu ile. Kwenye simu yake hiyo ambayo hata akienda kuangalia salio naambia namba siri umeweka sio yenyewe. Alafu na process nyingine naenda hapo ambayo italeta ujumbe kuwa asante utapata taarifa hivi punde. Na kuonesha ile message naambia kwa hiyo unaona kuna zile ofa. Ambao umepata ofa na Tigo sio naona unapenda wateja wako. Tunawapenda wateja wetu. Wewe umepata ofa, kwa hiyo hapo usitumie mpaka nusu saa. Baada ya nusu saa utapata tena ofa nyingine. Kwa hiyo hapo mteja anakulana kwambia kabisa moja ni zii kizime au nisaidie kuzima. Ndio baada hapo tunaondoka. Sasa wewe hela unaenda kutolea wapi? Na? Ile hela uliyotuma kwenye simu yako unaenda kutolea wapi? Ile hela. Ndio mimi na bodaboda. Unawasha bodaboda? Unaita bodaboda wako unatembea unaenda kutoa hela. Yaani hiyo na nikishaitoa mimi nisha nani? Nikishaitoa ile ambayo nimeshatuma kwenye simu yangu nishawaambia nusu saa. Natokea barabarani kama kuna bodaboda nachukua. Nikishachukua bodaboda naenda kwa wakala ambao alijua. Natoa ile hela. Nikishatoa ile hela. Kwa sababu pale kwa wakala sasa ukitoa hela hakuitishi kitambulisho wala hakuandiki chochote, anatoa hela yako. Anatoa tu hela. Ila kama hela ni nyingi na anaitisha kitambulisho. Nyingi kama shilingi ngapi? Kama milioni 3, milioni 4, milioni 5. Na kwa siku unapiga kama bei gani kwa mchezo huu?